And I want to tell my friends, the millions of people who now you are calling takataka, the millions of people who run small businesses, mama mboga, mutia boda boda, yule mungine wakusukuma mkukoteni, the ones you are calling takataka, those millions of people that today you are calling takataka, I want to tell you, Kenya government statistics put the jobless, the mamambogas, the petty traders, the small traders at 15 million. So, if the people you are calling takataka are 15 million, then you have a big problem, my friend. Because hawa watu milioni kumi na tano, watu ambao hawana kazi, watu wakufanya kazi ndogo ndogo kama hiyo munaita takataka ya mamamboga na kusukuma mkokoteni na kusukuma wheelbarrow, hawa watu milioni kumi na tano ambao munawaita eti ni takataka, wewe kwa mpango yenu muko na mpango gani? Tunajua nyinyi mumezoea ati siasa ni ya watu wakubwa, ni ya makabila, ni ya kutafuta vyeo, prime minister na ingine, ni ya kutafuta kugawana mamlaka. Hamujazoea hii upande mwingine ambao ni ya watu wadogo. Na ndio tunawaambia safari hii, marafiki zetu, anzeni kuzoea hii mjadala mpya na siasa mpya ambayo ni ya kumuondoa mtu mdogo, hawa ambao mnawaita takataka, tuwainue. Kama ni takataka kwenu, watoke huko kwa watakataka, waanze kuwa sasa wa Kenya. Na mbinu ya kuondoa hawa walio chini hapa ambao mnawadharau ni kupitia economic revolution inayoitwa bottom up. Anzeni kuzoea mapema.